Kiufupi tunayasoma maisha ya Bwana sallallahu alaihi wasallam na namna gani alivyokuwa na hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifikiria dunia na tarafuhi za kidunia na maakulati dunia na zina za dunia. Ye aya yake kubwa, innamal hayatu dunya la'ibun wa zinatun wa tafakhur wa takathur fil amwali kamathali ghaithin ajabal kufara nabatuhu thumma fatarahu. Yeye alikwenda na hivyo. Dunia aliona si lolote si chochote, na akaifanya kitu kitoevu kabisa, na kama aliishika kwa vidole vyake, basi aliishika kwa kidole chake cha mkono wa kushoto, tena cha mwisho aliishika hivyo dunia yake. Hakuwaza dunia hivyo wanavyoiwaza watu au tunavyoiwaza sisi leo. Eti mtu aliyofanikiwa ni yule mtu mwenye dunia sana, hiyo mama yake mazuri, ana nyumba 6, yule ndio mwenye dunia. Kama huna kibanda unaonekana wewe umevaje, umefeli. Shehe gani? Shehe hana hata nyumba. Nimeshawahi kumwona shekhi mmoja atoa mawaidha kabisa. Shehe bwana, shehe unakaa nyumba ya kupanga. Sema hivyo lakini kwa maana nyingine, sio kwa maana ya kuambia watu wakimbie wapi, wakimbilie dunia. Umeona hapa, wa mayuridul ajila ajalna la. Waambie watu kukatazwa kutafuta dunia, lakini usiwahimize watu kutafuta dunia hivyo, kwa sababu ilivyo hasa ilivyo ni vigumu kutafuta vyote kwa wakati mmoja, dunia na akhera wakati huo huo. Huku unaitafuta dunia sana na huku unaitafuta akhera, lazima kimoja kitashinda tu, lazima kimoja kitashinda. Ima ishinde akhera au ishinde, ni wachache Mungu atawajalia vyote. Dunia alikuwa nayo na akhera. Tulimwona Said Abdurrahman bin Auf alikuwa na wasiwasi, anasema inawezekana sisi ndio tushatanguliziwa malipo yetu hapa. Ndugu yetu akamtaja Rabia, Musa bin Umair, ameondoka Musa bin Umair na kijishuka tu mpaka tunamzika, tukimfunika kichwani miguu inakuwa wazi, tukumfunika miguu kichwa kinakuwa wazi. Mtume akasafunikeni huku juu, chini huko wekeni nini? Majani. Said Abdurrahman bin Auf. Nini tunachojifunza hapa? Msishobekee wanangu dunia, iacheni ije yenyewe. Nyie kimbilieni zaidi wapi? Akhera. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa innahu wa yatajannabu al-ashqa alladhi yasla an-nar thumma la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Nyie mnaathirika na maisha ya duniani? Hapana, al-akhirah khair, akhira ni bora, wa abqa, na inabaki zaidi na milele na milele. Haya maisha yote haya maisha al-madhan, maisha ya kudhani. Kila siku nasema hujui kesho kuna nini. Hayo maisha si maisha upofu. Yaani mimi na wewe tumekaa hapa hatujui kesho itakuwaje, na sio kesho. Sasa hivi saa ngapi? Saa 2. Hujui saa 2 na dakika 5 kitatokea kitu gani. Tusomeni, tutengeneze tabia zetu, na tabia bora kabisa katika tabia njema ni kuwa na husni dhani. Kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ndo anampangia mtu maisha yake. Kwa hiyo atakayokupangia Mwenyezi Mungu wewe kipokee. Ukatazwi kufanya kazi, na ni wajibu ufanye kazi, lakini unafanya kazi kwa sababu tu ya kusimamisha uti wako wa mgongo, na utakachokipata kishukuru. Ukatazwi kula vizuri, lakini pale unapokula vizuri kumbuka neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mkumbuke mwenzio. Sawa Penda sana kumkumbuka. Mimi nashiba, huyu jamaa yangu uko vipi? Nashiba yule.
Tumeona hadithi nyingi hapa zinazopita kwamba Mtume pia hakuweka akiba nyumbani. Leo kashiba, alafu atasema hiki nitakula lini? Tumeona hadithi hizo. Kashiba leo, haya kilichobaki haya gawieni watu huko. Gawia watu. Wewe ungoje hiyo kesho yako. Hakuwa na account benki. Ukiasema maneno hayo wasome tena wa Kiislamu kabisa atakutolea macho hivi. Tolea macho nini sasa? Mimi nasoma huku mambo haya. Unatolea macho nini? Atoa macho yako mpaka yatoke nje kabisa. Mimi nitakurudishia hivi. Mtume hakuweka akiba. Sallallahu ndio ukweli. Fadhili, account yako ina bega? Basi una account yake kibubu unacho. Yaqulu ibn Adam mali mali wa malahu min malihi illa ma bas wa malaka min malika illa ma akalta wa afnaita au labisa fa ablaita au fa amdaita. Hadithi sahihi. Sasa mali yangu mali yako ni ile uloila ukashiba afa ukainya ikaenda chooni. Nguo yako ni ile uloivaa afa ikachakaa, au kile ulichotoa sadaka ukapitisha ukapata thawabu. Vilivyobaki vyote kivyako vya warithi wako, kula chako kabisa.